Naam, eba na mambo vipi, kwa majina naitwa Mr. RJ. Kama kawaida nimekuwa nikikuletea video mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala mazima ya matumizi ya droni au quadcopter au kwa jina la Kiswahili wanaita ndege nyuki. Nipo nachunga ng'ombe wangu hapa, lakini haitanizuia kuweza kukuletea kile kitu ambacho leo ningependa uweze kukifahamu. Na siku ya leo nimepanga kuzungumzia mambo ya muhimu ambayo yanahusiana na sheria ya Tanzania au ya mamlaka ya anga kuhusiana na namna ya kumiliki droni kihalali, lakini pia pamoja na kutumia droni kihalali. Mambo hayo mawili, kumiliki droni kihalali lakini pia kuweza kutumia droni kihalali. Kwanza kabisa tutaanza na swala la kwanza ambalo ni kumiliki droni kihalali. Kumiliki droni, unaweza ukanunua droni lakini pia unaweza ukaimport droni kutoka nje ya nchi. Kuimport kwa maana ya kwamba labda unaweza ukanunua katika online store za nje, au pia unaweza ukapewa zawadi labda na ndugu yako au mtu yeyote ambaye unafahamiana naye nje akaweza kukutumia droni. Sasa sheria ya Tanzania kuhusiana na swala la kuimport droni inaanzia hapo. Kwanza, huwezi ukaimport droni, lazima uwe umepata kibali kutoka kwa mamlaka ya anga. Ndio utaweza kupata hicho kibali, hicho permit hiyo au hicho kibali kitakuruhusu wewe sasa kuweza kuimport droni. Lakini pia ukishapewa sasa hiyo permit ya kuweza kumiliki droni, unatakiwa sasa uweze tena kufanya registration, yani ni ya hiyo droni, ndio uweze sasa kuingia kwenye kipengele cha pili cha kuweza sasa kuoperate droni yako kwa uhuru wewe. Kwa upande wa pili, kama umenunua droni hata katika maduka tu ya Tanzania, kuna store mbalimbali hata hapa Tanzania, kuna wauzaji tofauti tofauti wanauza droni. Ukishanunua pia droni hata katika maduka hapa hapa Tanzania, kitu cha pili ni kama kile ambacho tumesema, lazima uweze kusajili droni yako kwa mamlaka ya anga ambayo ni TCAA. Mimi nilinunua droni, niliimport kutoka nje, niliweza kupata permit ya kuweza kunifikia droni, lakini baada droni kunifikia niliweza kufanya procedure zote. Niliandika maombi kwa kujaza fomu ambayo inapatikana katika website ya TCAA, nikaweza sasa kupata hiyo permit sasa ambayo inaniruhusu sasa kufanya operation ya droni. Sasa hicho ni kipengele cha kwanza cha namna ya kumiliki droni kihalali katika nchi ya Tanzania. Na kuja sasa kuzungumzia kitu cha pili cha mambo ya kuzingatia. Sasa tayari umeshapata permit, lakini sasa kuna yale mambo ambayo unapaswa kuzingatia wakati una operate drone. Kwanza drone yenyewe ukifuata zile taratibu za usajili, drone zimekuwa classified katika classes tofauti tofauti kwa kulingana na uzito, lakini pia kwa kulingana na matumizi ambayo hiyo drone inaenda kufanya. Kwa sababu unajua drone hizi, kuna hizi ndogo ambazo unazitumia kama kamera, lakini kuna drone ambazo ni kubwa zinatumika kwa ajili ya kudeliver vitu, labda madawa kwenye sehemu ambazo zimeathiriwa labda na mafuriko. Lakini vile vile drone tunaona mpaka zinatumika kwenye vita kule Ukraine, na ambapo wanapigana Ukraine pamoja na Urusi. Sasa kwa drone hizi zimekuwa classified kulingana sasa na ukubwa, lakini pia purpose ya hiyo drone. Kuna commercial drone, yani mtu ananunua drone kwa ajili ya mambo ambayo yanahusiana na biashara, lakini pia kuna drone kwa ajili ya recreational au kujifurahisha, kwani just for leisure au kwa commercial. Sasa kuna mambo tu ya kuzingatia, yani hapa tunazungumzia sasa kwamba wewe umeshakuepo na drone na unaimiliki kihalali, kwa hiyo ni operator ambaye tayari kabisa unatambulika na mamlaka ya TCAA na drone yako imeweza kusajiliwa. Kitu cha kwanza kabisa cha kuangalia, kwa sheria ya Tanzania huruhusiwi kurusha drone yako wakati wa usiku. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho unakuwa prohibited, kwa sababu unajua unavyo operate drone wakati wa usiku uwezo kaona kile kitu ambacho kipo mbele ya drone au kipo nyuma ya drone. Kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kuleta accident, kwa sababu unajua drone inaweza ikaonekana ni ndogo, lakini inaweza ikasababisha accident kubwa sana. Kwa hiyo sasa kitu cha kwanza ambacho unazuiwa kufanya Tanzania ni kuoperate drone yako wakati wa usiku. Kitu kingine cha pili ambacho unazuiwa kwa sheria ya Tanzania ni kuoperate drone yako
katika range ambayo huwezi kaiona. Kwa sheria ya Tanzania inakuruhusu kuoperate drone yako katika mazingira ambayo drone utaweza kuiona. Yaani kwamba wanasema kwamba lazima umaintain ile kwamba drone yako muda wote ambao unaoperate lazima uwe unaweza kuiona, kwa sababu unajua drone kama huioni unaweza kujikuta imecollide katika kitu ambacho ukioni. Kwa mfano drone wakati inarudi nyuma, kamera sinakuwa mbele. Kwa kama drone inarudi nyuma ni rahisi sana wewe kucollide hata na kitu ambacho unaweza kusababisha sasa accident nyingine. Kwa sasa sheria ya Tanzania inazuia kuoperate drone katika umbali ambao hauwezi kaiona drone. Kwa lazima uhakikishe muda wote ambao unaoperate drone yako uwe unaiona. Kitu kingine ni kwamba huruhusiwi kurusha drone karibu na airport. Kwa zile international airport, mfano wa ule uwanja mkubwa wa kimataifa wa Dar es Salaam au ule wa Kilimanjaro, lazima ukae kilomita 5 bali na huo uwanja. Kwa hiyo huruhusiwi kuoperate drone, kufanya shughuli za drone ndani ya range ya kilomita 5 karibu na uwanja mkubwa wa kimataifa wa ndege. Lakini pia kwa viwanja vile vidogo vya ndege, mfano uwanja wa Dodoma, uwanja wa Mwanza na viwanja vya mikoani vingi ambavyo ni vidogo, basi hiyo distance imepunguzwa mpaka kilomita 3. Kwa sasa uruhusiwi kuoperate drone ndani ya kilomita 3 kwa viwanja vidogo na kilomita 5 kwa viwanja vikubwa vya ndege. Na hivi sasa ina maana tunavyozungumzia operation kama kwamba tayari wewe ushakuwa certified, yani ushapewa hiyo certificate ya kukuruhusu wewe kuoperate drone, yani kwa maana ya kwamba drone yako tayari imeshakuwa registered. Na kitu kingine, huruhusiwi kurusha drone yako katika national parks. Unajua Tanzania kuna national parks nyingi, kuna Ngorongoro, kuna Serengeti, kuna Rubondo, zipo national parks nyingi. Sasa sheria ya Tanzania inakukataza kurusha drone kwenye national parks isipokuwa umepata kibali maalum kwa mamlaka ambazo zinahusika. Lakini pia kitu kingine ambacho sheria ya Tanzania inakukataza ni kurusha drone katika clouds. Clouds ni mkusanyiko wa watu wengi. Kwa mfano kwenye viwanja vya mpira, kwenye sehemu ambazo kuna mkusanyiko mkubwa wa watu bila kibali, kwa sababu kama ambavyo tunaona siku hizi drone zinatumika kubeba mabomu kwa nchi za Ukraine pamoja na Urusi. Kwa sasa sheria ya Tanzania pia inazuia mtu kuoperate drone katika mazingira ambayo yana watu wengi bila kibali kutoka kwa mamlaka ya anga ambayo ni TCAA. Kwa sasa hayo ni baadhi ya mambo ambayo sheria ya Tanzania ina prohibit kwa mtu ambaye ni operator wa drone. Hata kama umesajiliwa, una drone ambayo imesajiliwa, lakini ni mambo ambayo unapaswa kuobserve. Lakini pia nimesema kwamba nitataja tu baadhi, lakini pia huruhusiwi pia kuoperate drone katika mazingira ambayo ni restricted areas. Yaani kwa mfano sehemu za taasisi za serikali, kwa mfano sehemu za hospitali, sehemu za hospitali, sehemu za majeshi, sehemu za labda majengo ya polisi, sehemu za hospitali zile za serikali, isipokuwa kwa kibali maalum. Kwa sasa unavyokuwa paleta wa drone, hakikisha kwamba unazingatia vitu vyote hivyo ili usije kwenda kinyume na sheria na ukasababisha matatizo. Unajua sheria hizi zote zipo kwa ajili ya kuhakikisha ule usalama wa wewe ambao unafanya operation ya drone, lakini pia kwa watu wengine. Ni kama vyombo vingine vya moto, kwa sababu unajua drone inaweza ikasababisha accident kama tu pikipiki, kama vile gari. Kwa sasa that's why sheria zipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho kinafanyika kipo sawa sawa au kipo katika ule utaratibu ambao unatakiwa. Kwa hiyo tunaanza kabisa kwanza na kufanya registration ya drone. Lakini baada ya kufanya registration ya drone, lazima tuzingatia hayo mambo wakati tunatumia drone zetu, kama ni kwa recreational lakini pia kwa ajili ya commercial purpose. Kwa kila kitu kikizingatiwa, basi tutaweza kuweza kufanya operation za drone katika namna ambavyo haitakuwa ni kelo, kwa sababu mwisho wa siku kuna nchi ambazo zimebani kabisa matumizi ya drone, lakini sisi hatupasi kufikia huko kwa kufuata zile guidelines na sheria ambazo tunapaswa kuzifuata. Kwa mfano kuna nchi fulani watu walirusha drone karibu na airport, ikabidi ndege zisimamishe safari. Imagine sasa safari za ndege hata kama wale uwanja wa Dar es Salaam zisimame, kwa sababu wewe umerusha drone yako katika yale mazingira.
Kwa faini inakuwa ni kubwa, lakini pia unaweza kusababisha sisi maopaleta wa drone tukaonekana ni watu ambao labda hatujielewi, tukaanza kuwekewa restriction ambazo ni ngumu. Kwa sasa lazima tuweze kuzingatia hizi sheria ili mambo yote yaweze kwenda vizuri. Basi asante kwa kufuatilia hii video, karibu katika video nyingine katika channel hii ya Techno Hammer. Karibu sana.